Mwamnyeto, lakini akitoka Ibra Baka kama tunakumbuka vizuri. Kwa ujumla tu kukawa na wachezaji wengi wa kuzuia, kiasi ya kwamba Yanga walikuwa kana kwamba kupata lile bao moja wakataka walilinde. Hata hivyo kuelekea mwishoni, lau kama Hashim Manyanya miongoni mwa wachezaji waliokuja kuingia katika kipindi cha pili, mabadiliko aliyofanya kocha Mgunda, pengine angeweza kufunga bao, kwa sababu kuna tukio aliwapiga chenga vyema walinzi wa Yanga wa mwisho, akawa analikaribia lango, akapiga shuti kwa usahihi, goli lake la kushoto ukapita sentimita chache kutoka kwenye nguzo ya kushoto kwa golikipa Djigui Diarra, na hivyo kuifanya Yanga inusurike. Na hiyo ilikuwa tayari ishagota dakika 90 plus, yani dakika za nyongeza zile za mwamuzi Abdalla Mwenye Mkuu kufidia kutokana na matukio mbalimbali. Lakini Gift Macha TV, Mbwaduke Start Sport Next Level, ni kwamba pamoja na mikiki yote, mechi ni ngumu haswa, kwa sababu kila alichokifanya mwalimu Pedro Gonçalves hasa kwenye mabadiliko kipindi cha pili ni ishara tosha kwamba haikuwa mechi nyepesi, na hasa kuelekea mwishoni mwa mchezo. Waliotoka walikuwa ni pamoja na Depu, walioingia walikuwa ni Salum Abubakar Shwabo ambaye ni kiungo katika eneo la ulinzi pale, kwenda kusaidiana na kina Duke Abuya, kina Maxim Pia Zengeli, walao kulinda ushindi wake. Ndio maana nikasema timu ambazo huwa na mafanikio katika michuano ambayo ni marathon mirefu ya ligi, wakati mwingine uhitaji kucheza sexy football, mpira mzuri sana, ili upate matokeo, na ndicho alichofanya Yanga, kwa sababu ushindi wa leo hii wa bao 1-0, mechi ngumu dhidi ya Namungo, umewafanya mwisho wa siku wameondoka na pointi 3 ambazo sasa wamefikisha pointi 25. Mechi ya 9 matarajio ni kwamba wangekuwa na pointi 27, lakini wana pointi 25, ambayo ukiweka katika ufanisi unagundua kwamba ni around 93% ya ufanisi, kwa sababu ya kupata pointi 25 kati ya pointi 27, kwa kuwa wameshashinda mechi 8 kati ya 9 walizocheza. Sare ni ile suluhu waliotoka dhidi ya Mbeya City kule jijini Mbeya. Lakini kumbuka msimu uliopita Yanga wakati kutoa ubingwa mechi 30 walimaliza na pointi 82, ni performance ya 92%. Sasa hivi wana performance ya 91, na maanisha msimu uliopita 24-25. Sasa hivi wana performance ya 93%. Kwa hiyo kwa mechi hizi 9 Yanga wameshapandisha ufanisi wao kwa 2% zaidi. Mwisho wa siku inaangaliwa nani kakusanya pointi nyingi, mabao, ili kupata goal difference, tofauti ya mabao ya kufunga na kuzuia. Yanga bao la leo alofunga la Depo maana yake ni bao la 22 katika mechi 9. Alafu wao wameruhusu mabao 2 tu. Ikumbukwe kabla mchezo wa leo Yanga walikuwa ndio timu imefunga mabao mengi, mabao 21, ndio timu imeruhusu mabao machache. Ilikuwa ishapiga mashuti 77, kati yao mashuti 39 yamelenga shabaha, wakifunga yale mabao 21 ambayo ilikuwa ni goal conversion rate ya 27%. Ndio timu yenye uwezo mkubwa zaidi wa kubadilisha nafasi kwa mabao.